It's needed for a person to change. Hauwezi kaa pale kwenye uzali wako tu akakubatiza. Baada ya kubatizwa, na kaunti inakuwa miaka 10. Lakini wewe ni yule yule tu. You're still the same person. Vile vile tu. The same way. Kutukanana ile ile. Kushimamana ile ile. Talking about people the same way. Mwizi ule ule. Mwasherati ule ule. I don't feel the same. Come on.
through salvation, kuna mambo matatu. There are three things. Yote yaweza kuwezekana. Everything is possible. Kondoo huyo anaweza kuokoka. The sheep may be saved. Au kondoo huyo hawezi kuokoka. Or the sheep will not be saved. Au huyo kondoo anaweza kuokoka akiwa kilema wa mguu amevunjika. Or that sheep may be saved being broken. Lakini hiyo yote. But all that. Sio kosa ya Bwana wake. It's not the fault of the shepherd. Ni kwa sababu kondoo huyo. Because it's because of the sheep. Amepingana fimbo ya Bwana wake ya kumuongoza. The sheep refused the leadership of the shepherd. Na hayo ndio matokeo. And that's the solution. Hapo Bwana hana la kufanya. That at that point the shepherd atampokea kondoo kama alivyo. He received the sheep as it is. Bwana wetu akituonya. When our Lord gives us warning. Akipiga fimbo ya kutuongoza. If he hits us the leadership. Tusiweke ukaidi. Let us not be stubborn. Tusiweke ukaidi. Let us not be stubborn. Kwa sababu baada ya ukaidi. Because after stubbornness. Tunachopatiwa ni kuokolewa. Everything that comes after na is salvation. Kuokolewa mambo yote yanawezekana. And through salvation everything is possible. Inawezekana tusiweze kuokoka tena. It's possible that we may not be saved. Inawezekana tukaokoka tumekuwa vilema. It's possible that we'll be saved while broken. Lakini kusikia fimbo ya Bwana. But listening to the leadership of God. Sio fimbo ya kutuumiza. It's not a hitting of hurt. Ni fimbo ya mzazi na mwana. But it's a hitting of a parent and a child. Anasema kwamba nina mipango mizuri nanyi. He says I have good plans for you. Amen. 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 Siku ya leo. Today. Tutataka kuzungumzia. We're going to talk about kuzaliwa mara ya pili. Rebirth, the second birth. Kukamata hatua ya kuzaliwa mara ya pili. Taking the step of being born the second time. Na kuwa Mkristo au kuishi maisha ya Mkristo. And being a Christian or living a life as a Christian. Amen. Amen. Kuzaliwa mara ya pili. The second birth. Na kuishi maisha ya Kikristo. And living a Christian life. Ni mambo mbili kama vile inafanana. It's two things that are similar. Lakini yako tofauti. But they're different. Unajua mambo haya? You know these things. Kama Bwana. As the Lord. Alichukua huu mfano. If the Lord took this example. Wa kiroho. The spiritual. Akuingiza kimwili. To bring it as physically. Alipenda wanadamu. He loved humans. Tuelewe zaidi. Oh, he wanted us as humans. Uzito wa haya mambo. Of these things. Na thamani yake. And the value of it. Lakini haya mambo. But these things. Sio mambo ya kimwili. They're not physical things. Amen. Amen. Haya mambo sio mambo ya kimwili. These things are not physical. Bwana aliigeuza tu. The Lord transformed. Ili tupate kuyaelewa. So that we may understand it. Kwa sababu anajua mwanadamu anajua maana ya kuzaliwa. Because he knows the human knows the way of birth. Kwa hiyo nikimwambia kuzaliwa. So if I tell them about birth. Ataelewa kwa urahisi. They will understand. Lakini haya mambo. But these things. Ya kuzaliwa mara ya pili. The second birth. Sio mambo ya kimwili. It's not physical. Ni mambo ya kiroho. It's spiritual. Kwa sababu kwa mambo mengine Yesu alikuwa anasema hivi. Because other things Jesus used to say. Nikimwambia mambo ya mbinguni. If I tell you the things of heaven. Hamtaelewa. You will not understand. Kwa maana hakuna aliyeenda. Because there's no one that has gone. Bali aliyekuja. Or came back. Kutoka mbinguni. Na ni yeye Kristo. He's the only one that has come from heaven and it's Jesus. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anasema mifano. So that's why he used to give examples. Anaigeuza katika yale tunaweza kuyaelewa. And he transformed them into something we'll understand. Kama ni shamba anasema shamba hii ambayo tunalima. If it's a farm, it's a farm that we're going to tunalima shamba. Because he knows how to understand. Kwa hiyo alikuwa anageuza mambo ya kiroho. So he anaigeuza kimwili. He transformed spiritual things into physical things so we'll understand. Lakini mambo ya kuzaliwa mara ya pili. But the river. Sio mambo ya kimwili. It's not physical. Amen, church. Amen, church. Amen. Amen. Tumpepe Bwana. Let us wait for the Lord. Kuzaliwa mara ya pili. The rebirth. Ukiangalia katika Biblia. If you go in the Bible. Hii ni alama ya kufa na Yesu. This is a symbol of dying with Jesus and resurrecting with him. Kufa na Bwana Yesu. Dying with Jesus. Na kufufuka pamoja naye. And resurrecting with him. Ndio maana ya kubatizwa. That's the meaning of the baptism. Msomaji atafungulie Biblia. We'll ask the reader to open the Bible. Yohana sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka 5. John 3, 1 to 5. Tunasoma Yohana Mtakatifu sura 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 5 kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Wafarisayo, jina lake Nikodemu,
mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia Yesu siku, akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa uu mwalimu, umetoka kwa Mungu. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu, akamwambia, amini, amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini, amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Amen. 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 Tumpepea Bwana Yesu. Let us pray to the Lord. Hili somo, this reading, Bwana alipenda tulizungumzie. The Lord wanted us to discuss it. Kwa sababu wapo wengi, because there are a lot of people, ambao walibatizwa, that were baptized, na hivi leo hii, but today, hawajui tena milango ya kanisa. They do not know the doors of the church. Amen. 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 Wengine, others, ikakuwa kama vile ndio worse. It's like they got worse. Ndio maana chokoza kale kachupa. It's like they wanted to disturb the peace. Kama ilikuwa ni mwili ndio kazina. If there was one, then now it's a dozen. Amen. Amen. Kama alikuwa kutembea hivi hivi. If he used to walk like that. Baada ya kubatizwa. After baptism. Ndio maanaanza kumkabata na manyumba ya watu. So they start, now they start catching him in other people's houses. Amen. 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 Wapo wengi. There are a lot of people. Hii inamaanisha nini? This means this. Bwana Yesu alisema, Jesus said this, mimi ni njia. I am the way. Unajua njia? Do you know the way? Haiko ndio hiyo inakuwa na kutembeza. It's not the way that leads. Njia inakupatia direction ya wewe kwenda. The road gives you ili ukufikishe kwenye huko unaenda. So that you can reach it. Lakini mwenye atatembea, but the one that will be walking is you. Yesu alimwambia Nikodemu. Jesus told Nicodemus. Kwa kusema hivi katika ufalme wa Mungu. To enter the kingdom of God, I'm telling you. Lazima kwanza ubatizwe, usaidie mara ya pili. First of all, you have to be reborn. Hata kama nitaingia ndani ya tumbo mama. So he asked, am I gonna go in my mother's womb? She said no. Hivyo ndio katika maisha ya kiroho. Now that you're living in the spiritual world, you have to be reborn spiritually. Na alama ya hiyo, itakuwa ni kubatizwa. He's being baptized. Anamuonesha njia tu. He showed him the way. Sio kwamba ataendelea kuanza kuishi na Nikodemo. It's not that he will be living with him. Mambo mengine yanabaki ni ya Nikodemo. Other things that is from Nikodemo. Yeye amemuonesha njia. He just showed him the way. Ukikaa kilia mjia unasimama mjia hivi. If you want to stand on the road, haiwezi kupeleka fast. The road will not take you. Kama haujakamata hatua ya kutembea. If you do not take this way, wende unapotaka. To go where you want to go. Amen. Amen. Kubatizwa. Being baptized. Kupokea Yesu. To receive Jesus. Ni mambo mengine. It's a different thing. Maisha ya Kikristo. The spiritual life. Ni mambo mengine. Christianity life is another thing. Amen. Unajua? Do you know? Mungu ni mwenye akili ya kupindukia. God has a wisdom. Kama nileta wewe mfano wa kuzaliwa. If we brought this example. Alielewa wanadamu tutaelewa. Alijua wanadamu tutaelewa zaidi. He knew that us as humans will understand more. Unajua mtoto anapozaliwa kule kwa hospital. You know, when a child is born in the hospital. Azaliwi tu aikale kwa hospital. He is not born so that he stay in the hospital. Amen. Amen. Mtoto anapozaliwa kwa hospital. When a child is born in the hospital. Azaliwi tu aanze kukaa kule ndio kwa hospital kwa kwao. He is not born so he can stay in the hospital kwa sababu. Ni nafasi ya kuzaliwa tu. That's where a place to be. Baada ya kuzaliwa. After birth. Huyo mtoto huenda kwa. The child will go to the hospital. Where he will grow. Kwa wazazi wake. To their parents. Amen. Amen. Hata pa hospitali pakuwa pa mzuri sio. Even if the hospital is beautiful. Lakini mtoto hawezi kaa kwa hospitali sio. The child will not grow in the hospital. Unless anaendelea kuwa mgonjwa. Unless he's not feeling well. Lakini akishazaliwa. But once he's born. Lazima aondoke hospitali. It's a matter you have to leave the hospital and go to your parents. Pale atakapokomalia. Where you will grow. Amen. Amen. Na jambo la pili ambalo linafuatia. The second act that comes up. Kuna special nurses. There are special nurses. Ambao wanakuwa madelegate wa ile hospital. That are dedicated. Kwenda kufuatilia yule mtoto kula hapo kweli. Come and follow the child where they go. Kwa zile wiki za mwanzo. For the first few weeks. Wale wa nurses. Those nurses. Wanapenda kwenda kuona nini. They want to come and see. Wanafuatilia nini. What do they go for? Vitu viwili vikubwa. There are two main things. Kwa sababu wanachotaka. So what they want. Sio ule mtoto kuzaliwa tu. It's not for that. Wanataka ule mtoto
Baada ya kuzaliwa, ule mtoto akomae. For the child to grow. Amen. Amen. Na wakati kukomaa, after growth, kuna sheria zake, kuna madhumuni yake. There are other rules and rules to follow. Na kwa sababu wanapenda mtoto akomae. And because they want the child to grow, watafuatilia kule anako kwenda. Follow where the kid is going. Amen. Amen. Kule wataangalia vitu viwili vikubwa. And where they will see two main things. Mazingira ambayo mtoto anaishi. The environment where the child lives. Je, inamruhusu mtoto kukomaa? Is that environment allowing the child to grow? They will come to your house. Wataangalia pale mtoto anapolala. They will look at the place where the child sleeps. Amen. Amen. Environment. Your environment. Jambo la pili. The second thing. Wanesi watapenda kujua yule mtoto anakula chakula. They never want to know what. Kwa sababu wanapenda akomae. Hakuna kukomaa bila kula. There's no growth without food. Baada ya kuona hiyo yote, after seeing all those things, hawataridhika tu. They will not be. Wakija tena, they will come again. Watampima yule mtoto vipimo. And they will do a test on the. Waone kweli vile vyakula ambao unampa. To see truly the food you feed. Is that truly what you feed the child? Wakiona kama yule mtoto, see the thing that child is losing weight. Uzito wake. He's losing weight. Manesi wanaanza kudoubt na wewe. And the nurses will start doubting you. Kunaweza kuwa possibility. There will be a possibility that child will be taken back to the hospital, even if you're the mother. Upende usipende. Whether you like it or not. Ndio kwa maana Mungu aliona kwamba. That's what God said. Akituonyesha haya mambo. If you show that katika kimwili, tutayaelewa zaidi. You will understand it more. Mtu akizaliwa kiroho, kule kuzaliwa kiroho tu hakutoshi kwa yule mtu. Kule mtu anatakiwa anapozaliwa, ile environment ambayo ataishi, everything they want, chakula atakao kula cha roho, kimkomalisha yule mtoto akomae kiroho. Wakati unazaliwa kiroho, wakati unabatizwa, unatakiwa uchoose environment ya kuishi. You need to choose the environment in which you live. Utaishi nafasi gani? Where do you want to live? Which environment do you want to live? Which environment do you want to live? It's not every place you can grow. Sio kila mtu anasema amen. It's not every place you can say amen. Amen haitoshi. Amen is not enough. Amen. C'est la parole. Unatakiwa kukomaa. You need to grow. Utoke katika hali uliyokuwa ndani ya kubatizwa ya kumpokea Yesu, uingie katika hatua nyingine. Na hapo Yesu ambao aliona aliyokushuhudia kuzaliwa mara ya pili atakuwa amefurahiwa kama vile wale wa Yesu sio wanafurahiwa. Kama mtoto wako mimi tumekuja tumemkuta ameongeza grama 200 grama 300, watamwambia una take care mtoto huyo. Lakini wakimwona anapungua, watakupatia mawoni. Watakwambia huyu mtoto, tukija tena tunaona aendelee, tutamrudia tena hospital. Na maana care yako haitoshi. And they will see that your care is not enough. Unajua kama yule mtoto akikosa chakula masiku zinazoendelea. You know if that child lacks food in coming days. Yule mtoto anaanza kuwa disabled. That child may become disabled. Your environment na alizaliwa salama. Because of the environment when they were born healthy. Inatakiwa mtu a change. It needs for a person to change. Hauwezi kukaa pale kwenye ulizaliwa kwa tu akakubatiza. Baada ya kubatizwa, account inakuwa miaka 10. Lakini wewe ni yule yule tu. You're still the same person. Vile vile tu. The same way. Kutukana ile ile. Kushimana ile ile. Talking about the same way. Talking about the same way. Mwizi ule ule. Mwasherati ule ule. I don't feel the same. Uko disabled. You're disabled. Spend your life, future you are really disabled. You are disabled. Kwa sababu environment ilikomaa hai. Haikuruhusu kukomaa. You are disabled. You are disabled. You are disabled. Kwa sababu utakuwa mtoto gani? Because what child are you going to be? Ulianza kumegwa kukupusha tangia utoto. Sisi inakuwa miaka 5. Mama iko na push tu. Hata hiyo furaha ya mama gani? Even the joy of the mother will disappear. No. Unapaswa kuchange. You need to change. Unapaswa kuendelea. You need to continue. Unapaswa kugeuka. You need to turn. Kwa sababu wakati wa kugeuza chakula unakuja. The bring food is coming. Hallelujah. Tufungulie wa Korinto, wa Korinto wa kwanza. Let us open the First Corinthians. Sura 3. 3.
Tutasikia Paulo. Listen to Paul. He was taking the letters to Corinthians to the and to let people grow the churches. 1 Corinthians 3. Start to 1. And go down. 1 Corinthians 3:1 inasema hivi. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, na hata sasa hamukiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi, tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apollo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apollo ni nani? Na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyomupa. Mimi nilipanda. Apollo akatia maji. Bali mwenye kukuza ni Mungu. Amen. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Amen. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja. Lakini kila mtu apata zawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Amen. Ishi hapo. Amen. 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 Tumpigie Bwana makofi. Paul was telling the Corinthians. There are things that I told you. But I didn't tell you because you were not at the level of understanding. Because a child upewa uji is given porridge, chakula teketeke, soft food, na mtu mzima, and an adult is given soft. Maisha ya kiroho inatakiwa igeuke. Leo ni kunywa bui, kesho uanze kula chakula kikao ambacho kinaendana na kukua kwako. Sio bui tangia ulizaliwa mpaka miaka mitano, miaka kumi na kunywa bui. Kuko something wrong. There's something wrong. Paulo anasema kama mungana kokotana kokotana usutwa kufanya haya, mimi ni wa fulani, mimi ni wa there. Amungali vile vile kisi ni baki. I use the same way that I left you. Mimi nitoka kule sikuambia vitu vikubwa. I left you. Kwa sababu nilikuwa kwa ile mambo ya kufuatana pamoja kwa mmechapo pia Yesu. You wanted to ask. Hapa Paulo haiko naambia mapagani. Paul is not telling to pagans. Paulo hapo anaambia watu wenye walipokea Yesu. He's talking to the people that accepted Jesus. Baada ya kupokea Yesu. After receiving. Baada ya kubatizwa. After being baptized. Unatakiwa hao watu wageuke. Waanze aenda na komando. Lakini Paulo alisikia kwamba huko kwenye ulitoka. Pengine anajua sio, pengine anaona sultana mkanisa. Pengine mimi ni wa Apollo. Pengine mimi ni wa Paulo. I'm from Apollo. Paulo akasema. And Paul said. Amuko na koma. You're not growing. Mungali vile vile. You're still the same way I left you. Tulibaingiza mai tukabatoa. We baptized you, put you in the water and up. But you're still on the same level. Na yale maneno nilikuwa natayarisha kuambia. And those things are prepared to tell. Uko sasa unafikia level ya kusikia. It seems like you're not at the level of listening or understanding it. Amen. Amen. Kubatizwa. Being baptized. Na kuishi maisha ya Kikristo. And living a spiritual life. Ni mambo tofauti. It's different things. Wakati unabatizwa. Once you're baptized. Tafuta nafasi ambayo inafaa. Look for the place. Kwa kuendelea kwa roho. That will help you. Usipate fasi ya miujiza tu. Don't stand there for miracles. Amen. Usipate fasi tu ya kuambia unabarikiwa. Just follow the place that will tell you. Kila fasi watakuambia neno ya kukomalisha kiroho. Baada ya kubatizwa, huyu Yesu ambaye nilimpokea ataishi tena ndani mwangu. How is he gonna live inside me? Amen. Mwenye atakupatia strategy ya kuishi na yule Yesu ambaye ulipokea. The person that will give you baraka tu. Baraka ni vitu vya Mungu. It's not just baraka haiko Mungu. Blessing is
things of God, but they're not God. Hapana tupende vitu vya Mungu. Let us not like the things of God and refuse God. Mungu ndio kila kitu. Yeye ndiye analeta baraka. Baraka hazileti Mungu. Blessings do not bring God. Amen. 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 Hata nikuambie siri moja. Let me tell you a secret. Mbinguni hapa kwenye Mungu anaishi. In heaven where God lives. Mungu akuchagua mbinguni akasema kwamba hata nitakuwa hapa mbinguni kwa mzuri. God did not choose heaven. Hawa wanadamu waikale kule kwa mbaya. And those humans will sit somewhere bad. Amen. Amen. No. No. Mbingu. Heaven. Zilikeuka kuwa nzuri. Changed to kwa sababu zilikaliwa na mtu. Because someone good was sitting. Amen. Amen. Glory ya Mungu. Mbele ikeuka mbingu kuwa nzuri. The glory of God is what made heaven good. Watu hawasikii. People are not listening. Tunakupata. Leo Mungu akidecide aseme hivi. Today God. Na hapa huko mbinguni niende kuzini. I'm moving from heaven. Tutaanza kula magoti kuomba kwenda mbinguni. We'll start going on our knees and praying to go to hell. Amen. Amen. Kwa sababu atageuza kuzini leo kwa kuzuri. Na mzuri kule kutaharibika. Kwa sababu mazuri yanampata ni yeye. Sio yeye anapata mazuri. Kila environment ya mbinguni inageuka kwa sababu Mungu yuko mbinguni. Utafuta mambo ya Mungu. Utafute Mungu ndio akae ndani yako. Atakugeuza. Kuwa vizuri. Lakini ukitafuta mambo ya Mungu, if you looking for the things of God, you'll be lost. Yesu ndiye alikualika kwa ndio batizo. Jesus invited you. Nguvu zako zote na uwezo wako wote. Tamani yule Yesu akae ndani yako. Ndio alikualika na ule ubatizo wako uta make sense. Utaendelea kukomaa. Kwa sababu atakukomaza yeye aliye. Because he will raise you. He who called you. Amen. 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 Kuna matizo leo. Unaanza kutafuta miujiza pekee. And you go look for miracles. Unataka kumwona Mungu na Yesu mwenyewe. And you forget Jesus who baptized. Yesu mwenyewe alikuita na msamaha. Jesus who called you, you forget him. Kila kitu chema. Everything good. Kiko ndani ya Mungu. It's in God. Amen. Bali wenye malaika liko na enjoy mule mbinguni. The angels. People are enjoying kwa Mungu yuko pale. Enjoy because God. Presence ya Mungu ndio inafanya wao enjoy. God is what they enjoy. Mungu akisema mimi na baada hapo naamia huko kuzini. Baada hapo na kila kule kuzini. Huko kuzini tutakuwa kwa mzuri kushakuwa kwa Mungu. Hell will be better than where they are. Inamaanisha kwamba it means ambao tunahitaji ni Mungu sio vitu vya Mungu. God not God's things. Environment haiko na change. The environment will not change. Mungu akikuwa fast. If God is that place, and that place will change. Amen. That's true. Ndio kwa maana mbingu ni nzuri. That's why heaven. Tunalia kwenda mbingu. We cry to heaven because God is there. Kwa malaika wanaenjoy mbinguni. Kwa sababu kuna presence ya Mungu iko pale. The presence of God is there. Utukufu wake una shine. The glory of God is shining in all. Bila Bwana sasa kwa mbingu zimejaa utukufu wake. The word of God is there. Ndio maana enjoy it. And that's why it's enjoyable. Amen. Hallelujah. Inaharibisha ulimwengu. The thing that's destroying the earth. Dhambi. Is sin. Ndio inaharibisha ulimwengu. And sin is what's destroying. Kutukiana. To hate. Kutukupendana, mauaji. Killing. Ndio inaharibisha ulimwengu. That is what is destroying earth. Sasa kule kwa Mungu hilo halipo. There's no those things. Kama tumebatizwa. If we've been baptized. Sisi tutaanza kulia. The first thing to cry. Kulia ule Yesu. Is Christ. Ambaye ameshinda kwa ubatizo. The one that akae ndani mwako. To sit in you. Ndio jambo la muhimu. That's an important thing. Tafuta nafasi. Look for a place. Tafuta kanisa. Look for a church. Tafuta environment. Look for the environment. Chakula kizuri. Ambacho atakomaza kiroho. Grow spiritually. Sio kundi za watu. It's not a crowd of people. Sio miujiza. It's not miracles. Amen. Unaona mara nyingi unaelewa sema mara nyingi kanisa la kufanya miujiza sana. Hapo wakati ya kuhubiri. Our churches that do a lot of miracles don't have time to preach. I know. Hapana wakati ya kuhubiri. They don't have time to preach. Wakati wa kuhubiri kwa mdogo sana. The time of preaching. Na miujiza inapeleka watu muda mrefu. And miracles take a lot of time. Watu wa mingi mle. A lot of people in that church. Wanakuwa disabled. They're disabled. Kwa sababu hawalishwi neno la Mungu. Because they're not fed the word of God. Na imani yao ingawa uchini. Wanahitaji kukomaa kiroho. They need to grow spiritually. Lakini kwa sababu hakuna wakati wa kukomaa kiroho. Wanabaki wa disabled. Na kama kanisa la Biblia linakuwa na wa disabled wengi sana wa kiroho. Kwa sababu watu wanakuwa wanapata vitu vya Mungu badala ya kumpata following the things of God instead of following God. Ndio ulibatizwa. Yes, you were baptized. Lakini but haujaeleza kabisa. You're not for tafuta jinsi ya kukomaa ubatizo wako. Look for the way katika maisha ya Kikristo sasa. Baada ya kubatizwa. Christian life after baptism.
Bwana tubariki sana.